Baada ya kupata taarifa hizo, watu wengi tangu jana wameanza kufurika stendi za mabasi wakitaka kusafiri kwenda kijijini kukwepa kile wanachodai kuwa hali ngumu ya wakati wa sheria za kutotoka nje. Wabiria wamekuwa mingi sana kwa hii park. Wengine wanagopa ati watafunga hii, wataweka hii total lockdown kabisa. Sasa hao wabiria wengine wamelala hapo, wamemaliza kama siku mbili hapa kwa park. Hata hivyo, madereva wa mabasi hayo wamepandisha nauli huku wasafiri wakiendelea kufurika stendi hizo za mabasi. Sasa hii hao watu wameongeza hiyo pesa kwa sauri. Sasa kutoka hapa kwenda Lida walikuwa na charge 1030. Wengine walikuwa wana charge 1050, lakini sasa hivi wana charge laki na wengine wana charge 150,000, wengine wana charge 130,000. Shida ni moja tu. Hizi basi zikienda huko mbali mwenye zinaenda hapa, kama zinarudi hapa Kampala kuchukua abiria wengine, zinakuja kama ziko empty. Zingine hazikuje na abiria kwa sauri. Hakuna watu wenye wanatoka huko mbali kuja hapa Kampala, au wenye wanatoka ndio wanaenda kwa Kampala. Hiyo ndio shida. Miongoni mwa watu ambao wamekwama kutokana na nauli hiyo kupanda ni wanafunzi wa mashuleni. Nilikuja hapa jana jioni, na baada ya kukosa usafiri basi nikaamua kulala hapa. Kwa kweli hali ni mbaya, na sina hata kiwango cha pesa kinachohitajika kwa nauli ili nisafiri. And the prices for buses are high. Ni wakati mgumu katika stendi hizo, kwani inabidi abiria wavutane kuingia kwenye mabasi, na wale ambao hawajiamini kinguvu hujikuta wakiendelea kubaki na kushindwa kupanda basi. Lakini nataka kuvuka twende mbali alafu tuvuke Kenya. Lakini naona ni kama haiwezekani. Bila hapa hivi tumefika saa 11. Mpaka saa hii baada ya hatuna hata amani, yani hata tunaenda pata gari. Hata price yani ni shida. Inaenda ikipanda. Asubuhi tulifika hapo wanatuambia 1040. Sasa hivi wanatuambia 90. Madereva wa mabasi wanaosafirisha abiria katika maeneo mbalimbali wamepandisha nauli kwa zaidi ya 80%, ambapo nauli ya kwenda Fort Portal kwa sasa ni 1090 kutoka 1040, na nauli ya kutoka Kampala kwenda Kisoro imepanda hadi shilingi 100,000 kutoka shilingi 1060. Nauli ya kwenda Arua imepanda hadi shilingi 100,000 na 1050 kutoka shilingi 1050. Shida ni moja, hizo basi alikuwa zinachukua abiria kama sasa hivi wanachukua 39. Hiyo ndio shida yenyewe mwenye iko. Hizo basi ambao zilikuwa zinachukua full capacity, lakini saa hii kwa hii ugonjwa wa COVID-19 tuliwaambiwa wacha waweke watu 39. Mamia ya wasafiri wamekwama hapa katika paki ya Namaiba, ambapo kila dakika inayopita nauli inaongezeka kupanda. Lakini baadhi yao ni wanafunzi ambao walikuwa wanatoka katika vyuo mbalimbali kwa ajili ya kusafiri kwenda vijijini. Sadam Mubale, UBC Habari.